The crowd on this particular day was what many media reports described as mammoth. KANU and President Moi were still very much in power, but they could feel the ground starting to shift beneath them. Shikoku was a man to drive the point home. Hiyo ndiye meleta mauaji katika Kenya, na hiyo ndiye meleta upisadi katika Kenya, na imeleta maovu yote. Kwa hivyo headquarters ya maovu katika dunia hii ni KANU. The son of Oyondi, as he liked to call himself, had the crowd's attention with his oratory skills. Kwa sababu wao walichukua pesa ambazo zingewasaidia nyinyi, wakaenda wakaweka ngambo. Niliposema pesa zimekwenda ngambo, wakasema Shikuku, wewe akili yako hapana mzuri. He was a master of anecdotes that could send a crowd reeling in laughter. Harambe mnaona ikitolewa na wakubwa, wakipewa 250,000 na mulji halji, anakija kutoa kwa mkutano, mnaambiwa hatutaki makofi ya njaa. Sasa tengenezeni makono. Anasema, tengeneza mikono. Moja. Tena. Tena. He knew just how to drive the point home to the common man. Wewe mtu mdogo ukiiba mbuzi utafungwa miaka 7 na viboko 14. Na wale wakubwa wakiiba milioni 10 wanaambiwa, huyu mtu apelekwe hospitali mgonjwa. And his words could make even the weakest feel like they owned the world. Njiani unanyang'anywa vitu vyako vya hoka. Uhuru huo umetoka, lakini sasa Ford imerudisha uhuru huo, utembee na kifua mbele. Not many could speak out against the oppressive regime like the fiery politician from Butere could. Kutoka leo kama mmoja wetu anawawa, sisi lazima zote milioni 23,999 lazima tuulize. Not many will be remembered as a people's watchman. Omwana wa Oyondi, rest in peace. For News at 8, I'm Freddy Ndimuli.